mara kini crash. Mimi nasikia ni bwana wenyewe. Eh, usiniambie umaki. Aki alimuchapa. Yani muumiza. Aki. Na mama June mwenye anaendelea delete hosi. Hata sijajua. Lakini yako na injari mingi. Aki. Eh. Eh, na mtoto wako ni kilo ngapi? Hai unauliza. Kilo healthy. Afya tunayo hatuna. Tunayo. Maisha. I'm sexy and I know it. Marigo ya peni mbili, tunapelekana nayo wapi. Lakini ile siku nilisikia akiambia chariki mambo. Nilisalimika. Mimi nilikuwa nimekaa ndo nikasema wana leo chariki. Toto si toto. Tuashie. Ama uingie tu ba. Mimi nikaona tu chariki. Azii. Saidia kombe. Dai. Eh poa. Nan, nan, nan.